1:19. Ndio. Nasi tunalo lile neno la unabii lililo imara zaidi. Sawa. Ambalo kiliangalia ni kama taa ing'aayo. Sawa. Penye giza. Walipo na nini? Walipo na nini? Semeni giza. Giza. Sema giza. Giza. Kuna mtu amewekewa giza usoni, hauonekani. Anasema tuna neno, sio tunaombea, tuna neno lile la nini? La unabii. Neno la unabii ni neno la Kristo. Anasema hilo neno mkiliangalia ni kama nini? Ni kama nini? Ni kama nini? Ambie jirani yako lazima utamaa. Angalia ni mwambie lazima utamaa. Unajua kuna kung'aa kimwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho kitunuka ki. Wewe ni giza. Yaani unabeba mafu usoni, kwa sababu kuna maneno kadri wanavyozidi kuongea ndivyo wanavyozidi kukupaka matope. Sema ninafuta matope yako. Ninafuta hata hali ya kutoonekana. Sema nafuta kutoonekana. Sema nafuta kutoonekana. Sema nafuta kutoonekana. Mbona huyu angalia? Sema nafuta kutoonekana. Sema najivua roho mbaya. Ile roho ya kutokuonekana ni mbaya. Nina nuksi. Lile neno ukiliangalia alafu kaliamini ni taa inaong'aa. Inaong'aa. Ule mng'ao kuna jinsi wameishikilia. Leo utafunguliwa. Leo utafunguliwa. Leo utafunguliwa. Leo nitaingia kwenye ulimwengu wa roho. Nitahakikisha nafsi yako inarudi. Nitahakikisha nafsi yako inarudi. Na nafsi ikifunguliwa, tulia mahali umefunguliwa. Nimesemaje? Andika, nafsi ikifunguliwa, nitulie mahali nimefunguliwa. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Maana ukitulia ndio usalama wa nyota yako. Nimesemaje? Ukitulia ndio usalama wa nyota yako. Mbona jamongei mkazika nani? Usiwazike bwana. Kwani tunajifunzana bwana? Simewe. Simewe kuwazika kienyeji. Amina. Amina. Hebu furahia kazi kidogo. Tumekula lunch. Usinune kama lile tofali ambalo halijatakiwa. Nifurahi ili kitu kitokee kwako. Sema amen. Nyota inayong'aa. Ukiona vita yako ni kubwa, kuna nyota inayong'aa. Ukiona kile unachofanya ni vita, kuna nyota inayong'aa. Sasa usiogope vita, maana vita ni chakula chako. Hauna vita, hauna mpira. Anayetafutwa ni mtu mwenye mpira. Sema amina. Wewe cheza mpira. Shida unasema tu amen. Ndio anachosema. Weka Biblia juu. Nina Biblia yako. Angalia simu. Weka Biblia juu. Ukiona ibadani unaenda na Biblia, kuna namna umeibiwa. Kuna namna umeibiwa. Na ulivyoibiwa, kuna kitu kimeibiwa. Sasa unapozungumza habari ya nyota ya moyoni, ninaongea kwa habari ya mawasiliano sahihi
kwenye ulimwengu wa roho. Nyota ya moyoni ndio inaamua wewe kuonekana. Kama hakuna kitu kinachokuona, maana yake kuna namna moyo wako imebeba kumbukumbu au mfumo ya mambo ambayo yamekuumiza. Na ndio maana kuna watu kitu walichokifanya, walichota udongo wa nyumbani kwako. Sema udongo. Semeni udongo. Alipoona umeenda mahali kununua kaplot, tena kasikia, alienda akatumana mchanga au mola. Kitu alichofema, alisema nafunga hatua ya pili. Maana alisemea kupitia ule udongo. Kwa aliposemea, ukalikuta lile neno lake lilikufanisha roho ya kuwa mzito. Kwa hiyo hela ikija, haiendi kwenye lile lengo ambalo kusudia, kwa sababu tayari umesemewa. Kitabu kile cha Ayubu 38:11, kuna mtu amechota. Amekuja na udongo. Moja ndio. Wale wako. Nimesema moja niletee. Sio wote. Kwanza. Mtuko kufuata maelekezo. Mkitaka kushinda maelekezo. Udongo kama huyo alivyochota udongo. Kuna mtu alitumwa na akaenda kufunga hivi. Akapeleka mahali. Na nisikia ni watu? Nimesemaje? Toeni sauti. Huo udongo kama tulivyochota, kuna mtu ameuchota kwa kupeleka mahali. Mama tuongee. Kama vile huyu dada alivyofunga akaleta. Na kuna mtu naye ameenda akafunga hivi akapeleka. Akafanyaje? Sema akapeleka. Na alipopeleka, kuna maneno alienda kusemewa, lakini alipopeleka, alipeleka hatua iliyopo kwenye udongo. Mahali huyu mtu amekanyaga, mahali huyu mtu anataka kujenga nyumba, ameambiwa kachote ili afungwe hatua ya pili ya kuto kujenga. Akapelekewa mganga, akainuka mtu ambaye ni mchawi. Sema mchawi. Na huyo mchawi amekaa kwenye boma la kwako, mnachekiana kanisani, mnaenda safari hii anabakalika. Wewe ngoja, hata kama usemi amen, nitawafuruga. Udongo umeleta. Sokoni kuna mwaka fulani nilienda sokoni wani wakapa watatu. Sasa sokoni wani Bwana amenena kwa mtume, lazima wafe wote. Na wachawi wamejaa makanisani, wanaabudu, wanatoa sadaka, amewateza wachungaji. Unaona mchungaji anasifia ibadani, kwaya wanagombana. Sema kwaya. Angalia mwenzako. Wewe hakuna, wewe unafikiria kuna mtu amechota udongo akapeleka mahali? Alitumwa nenda. Ananuna plate. Kachote neno la kijana. Nenda. Tumfunge.
Fungua kitabu cha Walawi 19:28. Sema sadaka ya juu. Na ndio mpaka leo una machale kwenye mwili, una mgongoni, unafungwa boko na shida kwa na Brazil hata ya pili. Jamani. Hauna na pochi. Najua pochi. Unabeba hela kwenye simu. Jamani. Pochi. Hata kuvaa vizuri ni vita kwako. Kula chakula kizuri ni vita. Ukitaka kitunguu, vita inainuka. Huyu ndio mama dagaa macho. Umefungwa, kuna mtu kachota. Huwezi kwenda dukani ukasema nipatie kilo moja, utasema nipatie robo. Kwani umefungwa, umewekewa mipaka. Kuna mtu alisemea mume wako, akasemea mtoto wako wa kwanza, na usemea na wewe mwenyewe una maombi. Unategemea mikono ya wahubiri. Wapi utaomba? Mambo ya Walawi 38:11. Unafungwa pako, miguu inabeba matiri. Uwezi ukasema na unaamka kumwomba mume. Kila siku mtumishi niombe mwanangu, na utafikiri ndio nabeba matumizi. Leo na kufungua utamwombea mume wako mwenyewe. Maana mfungwa hawezi kuomba. Hata kwa mikula kuparachichi, kula pitapati. Mpishi. Hujaolewa kwenda kuwa mpishi. Uliolewa kwenda kuwa mlinzi. Msemaje? Mbona muongee? Paka wamekomaza leo na utaenda kusema amina. Zamani nina kazi leo. Hebu nisomee. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu. Msichanje. Biblia inasema msichanje. Mbona msemi? Sema msichanje. Muulize mwanangu, hakuna kwenu aliyechanjwa. Unachanjwa wakati umezaliwa, hujachanjwa. Ni mtu mzima ukachanjwa. Biblia inasema ni chukizo. Usichanje chale yoyote. Usiandike alama yoyote. Nina wivu, sitaki uchanjwe. Kila alama kinakuwakilisha rohoni. Kuna watu wamekamatwa na alama. Kuna watu wamechanjwa. Anaambia tutakapochanjwa, tutatoa ile damu, tutaweka kwenye hii udongo. Ndio sadaka yako. Alafu tutafunga utayari wa kijana kutokujenga, kutokuwa na nyumba, kutoolewa huyo dada, utayari wa kuzaa na mwanaume lakini hasidumu na mume. Leo nakufungua kwa jina la Yesu. Aliyekufunga lazima atakuachia. Sikia, kuna watu mapepo imetolewa, lakini bado nafsi imening'iniwa, na kwenye nafsi ndio nyota ya mtu imekaa. Leo nasafiri kwenye ulimwengu wa roho. Nitakutana na shangazi yako, nitakutana na bibi yako, nitakutana na jirani yako, nitakutana na huyo. Nitampiga kipigo kimoja, ataachia nafsi yako na utakuwa huru. Ukiona uwezi kuombea watoto wako, wewe ni mfungwa. Na mtu ambaye sio muombaji ana roho ya umbea. Unasemaje? Na mtu mwenye maneno mengi lazima achike. Nimesemaje? Maana una maneno mengi. Umetoka kwenye system ya kuwa malikia. Malikia anaga maneno mengi. Ana maneno ya hekima. Mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba. Mpumbavu anabomoa kwa mikono miwili.
Mwanamke mwenye hekima alali mpaka saa 4, anaamka anapika chai, anatafuta cha kufanya. Sio mimi mama nyumbani. Umegandia nyumbani. Wewe ni pazia, wewe ni ile kochi yako. Kochi la ndani kila saa unakutwa hapo ndani kila saa. Ndio maana kwa kero kwa mwenzako. Mwenzako anakereka. Unashindwa kufanya kitu kwa sababu umefungwa. Umebeba watu kwenye moyo paka umechoka, yani paka hata ufai tena, yani paka hata umechoka, mnakuwa mzee mapema. Kuna watu ukiabeba kwenye moyo unazeeka mapema, hata kila chakula ishuki, kwa sababu kuna mambo yamejaa. Mtu anaenda kusemea, anasema si ameokoka, si ameenda kutolewa mabebo, sana tufunge nafsi. Na pepo kutoka sio kufunguliwa. Nimesemaje? Dalili ya kuwa umefunguliwa ni kufanikiwa katika maeneo mangapi? Jambo la kwanza, kujua kumwabudu Mungu, kujua kufanya ibada, kujua kumtolea Mungu sadaka ya fungu la 10, kujua kitu kinaitwa ibada, sio kwenda kuombewa. Huwezi kuzuia mzaliwa wa kwanza, huyo mtu yuko huru. Wewe ukiambia mtolee Mungu mzaliwa wa kwanza, unasema unataka hela. Kumbe wewe unatengenezewa mawasiliano yako na Mungu wewe nzuri. Sasa nafsi kifungwa, maana yake nyote imefungwa. Kwa mtu anaisemea, huyu asijenge na kijana, huyu aachike. Kwa hiyo hatua ya kwanza ulivyopata, uliolewa. Hatua ya pili, ulizaa watoto. Ya tatu, tufunge asiwe na maisha kabisa. Unakaa miaka 3 5, ununue hata baleni, mwaka inakatika, hata kuku hujanunua. Kuna mtu alifunga ndoa zako na alienda kwa mganga kaloga, na miguu yako inakupa taarifa, jamani, kusema kweli hii miguu kuna namna fulani, mbona siku hizi nasikia kitu fulani. Angalia kitabu kile cha Ayubu 38:11. Kuna watu waliambiwa utafika mpaka hapa, lakini utapita. Ni kimbori, aibu. Hawezi kwenda popote. Unasumuka, unanunua mbuzi. Ukinunua mbuzi ili wazaliane, at least upate kamradi wako, kumbe ulishafunga hatua ya kuongezeka. Na unaabudu. Ukitaka kinachofanya ushinde adui ni kujua nini maana ya kuabudu, sio ni maana ya kuombewa. Hakuna aliyeombewa akashinda, lakini kuna aliyeabudu akashinda. Ukijua nini maana ya kuabudu, ni silaha mojawapo wa kumshinda shetani. Silaha ya kumshinda shetani ni kujua kumwabudu Yesu aliyekuokoa. Ukishafunguliwa ujue kumwabudu Bwana. Na ndio maana hii sio kituo cha maombezi. Umenisikia? So mimi nisingekuwa ni kituo cha maombezi, mimi nisingekuja bana. Hii sio kituo cha maombezi. Hapa inatakiwa kanisa nimfanyie Bwana ibada. Na ndio maana miungu imewashika watu wasifanye ibada na Mungu aliye hai. Lakini Yesu aliyenituma ashuke leo. Kila mwanamke anatamani kumwabudu Bwana ndani ya nyumba yake, kwenye madhabahu, amwabudu Yesu peke yake. Maana Yesu alikuumba, Yesu alikuweka duniani ili ufanye ibada na yeye.
Mwenyewe ulikuwa mwimba kwaya, ulipoolewa umestaafu kwaya, umeishia kwenye kuolewa, lakini kwa mdada siku umepata mchumba, na si ajabu wengine ni wanawake wa mkopo. Si wanawake wa mkopo, si wanawake wa mkopo. Muulize mimi ulikopwa? Wewe mzuri huko unakopwa. Unaenda kuzaa watoto. Ukumbuke hata mama yako kupelekea hata wapi. Kama nasema mlokole kuja wakoka wewe pagani. Angalia za mizimu ndio inazuia hela. Nyinyi hamna mapepo nyinyi hamna mapepo. Kinachofuata ni mizimu iliyo kwenye maarifa, kwenye filazi. Kuna watu wanaenda makaburini kwenda kuomba, mizimu inawafuata. Ndio maana mizimu inachosha watu. Mizimu iko kutilia sehemu moja. Ikishaona umekuja hapo kwa Apostle Baraka amepigiza, anasema pale kwa Baraka usikae na usiabudu. Nenda mahali pengine, mahali ambapo haigusi mizimu wala pepo. Jamani, haigusi, wanakupeleka kabisa wenyewe. Maana kuna sadaka zilizotolewa huruhusiwi kuabudu mahali kuna mtume wala nabii, huruhusiwi, ni marufuku. Lakini kuna waliokusudiwa na Bwana, kuna waliokusudiwa na Bwana, kuna waliokusudiwa na Bwana. Ninaona waliokusudiwa na Bwana, ninaona waliokusudiwa na Bwana. Kama ni wewe, simama, sema ni mimi hapa. Leo ni mizimu inafuata wale wa mama wenye biashara, wakina Magdalena mizimu inawafuata, wakina Maria mizimu inawafuata. Mtume Lukuma nimekuja nipambana hiyo mizimu, nipambana hiyo mizimu. Imeshuka esi yako, lazima niwende wanakupiga. Lazima wataanguka, huyo babu yako ataanguka, huyo bibi yako ataanguka, anayeshikilia bibi yako ataanguka. Wakorintho wa pili 13. Nasikia hasira, nasikia hasira, nasikia hasira, nasikia hasira, nasipata. Sema nasikia hasira, nasipata. Haleluya! Mkono Yesu anaenda kuchukua. Yesu anachukua mkono, na watu wa mkono watamfanyia Bwana ibada mahali hapa. Sijue leo kwamba ibada inafanyika hapa, sio maombezi tu. Watamwabudu Mungu elfu kubwa, watamwabudu Mungu elfu kubwa. Misimu unasema unapenda kuomba ndani kwako, lakini misimu inakuambia nani alikuwa anaomba kweli? Mama yako alikuwa haombi, wala baba yako, wala shangazi. Tena una jina ambalo sio la kwako, maana Roho Mtakatifu hajakupeana jina, ni mama yako alikupeana. Nisome Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita jinsi ya mwili. Endelea. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Anza mstari wa 3. Endelea. Anza. Rudia. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo
hata kuangusha ngome. Kuangusha ngome. Hiyo ngome leo nataka nihukumu. Hiyo ngome leo naivunja. Hii sio kituo cha maombi kwa jina la Yesu. Hii sio kituo cha maombi. Hii ni mahali pa kufanyia Bwana ibada. Sema ibada. Sema ibada. Sema ibada. Sema ibada. Hii ni serikali ya Yesu. Amen. Inatakiwa waombaji, inatakiwa kwaya, inatakiwa sifa iliyojawa na nguvu za Mungu. Misimu, kuna mtu alienda kaburini, alichota udongo na akajua kwenye nyumba yako kuna wana maombi. Tena ulikuwa mara kwanza unaombea mume wako, ulikuwa unaombea kanisa, ulikuwa unaombea biashara yako, ulikuwa unaombea watoto. Sasa hiyo biashara hamna. Kitu kilichokufuatilia ni roho za mizimu, na hizo mizimu zilipewa sadaka. Fungua Biblia kile kitabu cha Ayubu 38 mstari ule wa 11. Mtu ameenda kachota, akaona kuna kijana wako ambaye anapitia kufanya maendeleo, anapitia kununua kuku, anapitia kusoma, anapitia kufanya maendeleo, lakini akachota ardhi ili kusemea hatua ya huyo kijana. Sema ninavunja mikono ya yule aliyesemea. Sema nakata mikono. Sasa kasirika basi jamani. Kasirika. Hiyo maisha sio yako. Kuna mtu amekupa hiyo maisha. Unaishi maisha ambayo sio yako mama. Sasa hivi una miaka mingapi? Mwaka inakata kesho. Halafu unataka kuingia hivyo. Maana ulimwengu wa roho ndio itaamua mwaka 2026 utakuwaje kwako. Ulimwengu wa roho nisomea Ayubu 38 mstari wa 11. Ndio. Nikasema utafika mpaka hapa. Nikasema utafika mpaka hapa, lakini hautopita. Basi. Endelea malizia. Na hapa mawimbi yako yanyatayo yatazuiliwa. Yatazuiliwa. Mtu anasema nikasema utafika nini? Maana yake kwenye ardhi. Umenunua plot, umetoka Kilimanjaro, umetoka Pareni, umekuja umenunua plot. Uliponunua hatua ya kwanza umenunua plot, mpaka leo huwezi kujenga nyumba nzuri. Nini kinakuzuia? Kuna mtu ambaye anajua kabisa historia yako, umeshakuja pale kachota na akaenda kwa mganga anaitolea sadaka ili kukuloga. Analoga hatua ya kuomba, hatua ya kupenda kufanya ibada, hatua ya kupendwa, hatua ya kukaa kwa amani na mume, hatua ya kufanya maendeleo. Wewe ni wakula tu. Maendeleo kwako ni vipi? Mpaka unataka kufanya nani? Ni kukaa na kugombana kama mashetani huko ndani. Tena anapiga na kugombana kila siku. Sema unasema hii ni maziwa yangu. Sio maziwa, ni watu umejaza kwenye kifua. Watu nawabeba kwenye moto, uchungu, jeraha limejaa. Na ukibeba watu kwenye moyo, unabeba umaskini wao, unabeba yale maisha ambayo wanaishi. Na ndio maana mchanga lazima abebe watu moyoni, lakini aliyekuwa kiroho hawezi kubeba watu moyoni. Andika, aliyekuwa habeba watu moyoni, aliyekuwa atolewi na maneno. Ukiona maneno kutoka kwenye nafasi yako, wewe mchanga na utatolewa kafara. Wewe kaa kwenye nafasi yako Mungu alikuweka ili ubarikiwe. Mungu anaweza kubariki kwenye nafasi. Kaa kwenye nafasi. Na ukiamua kaa kwenye nafasi, sio kama vita inakosekana. Vita ipo. Na vita ya kwanza
Kwa nani? Sio kwa Yesu. Na unazinika. Ndio mwanzo kusinika. Bwana Yesu. Amen. Bwana Yesu. Amen. Kwa mizimu. Kuna mtu anaenda kwenye kaburi. Fungua kitabu cha Isaya 8:19. Anaenda kuomba watu waliokufa. Anapeleka udongo. Anapeleka nyayo ya kijana wako kwanza. Ndio maana kijana wako anapambana maendeleo. Anaenda sasa. Wewe mwenyewe kwenu wanakutegemea watumia 10,000. Una umehemea maombi kila mahali, lakini hakuna kitu kilichofanyika, kwa sababu nafsi ni kitu kingine. Nafsi kishikwa kwenye ulimwengu wa roho, maisha yako yameshikwa, na ndio maana rahisi pepo kutoka. Lakini nafsi mpaka ukae kwenye darasa ujue nafsi inashikwaje na nini kinafanya nafsi kamata. Kuna dada mmoja ametoka Dar es Salaam. Alipotoka Dar es Salaam, huyo dada alikuwa na degree 3. Kasoma mzuri, lakini haolewi, hana kazi. Anasikia bado akaja. Alipokuja akaja paka nilipo kwenye ndio na kongamano kama hili. Alipanda gari huko Dar es Salaam akaja. Alipofika akaja nikamwambia kama ile kijana jana alikuja tunamaliza ibada sio nini, nikamwita nikamwambia hivi, Roho Mungu akanifunulia akaniambia nguo yake ya ndani kapekwa, akaenda kufungwa asiolewe. Ana miaka 41. Hakuna anayemwambia mambo, lakini ni mrembo na amesoma. Ana degree ngapi? Hana hata kazi ya kuchoma mahindi, anategemea wazazi. Sasa napiga na kutegemea wazazi. Na huko unasoma, mama yako aliuza mpaka senti ya mwisho ili akusomeshe, lakini una kazi. Mwenyewe umeambulia, umesoma, ulikuwa maono yako ni ya kupata biashara, kuwa nesi, kuwa dokta, kuwa mbunge. Umeenda kuzaa watoto. Ndio imeishia kwenye watoto. Ulipo unasoma hata la 7. Ndio wao walikuwa nini? Kuna mtu alikuja kukuchota, maana alikupiga bao. Alipopiga bao akaona huyu akipata kazi atajenga ile familia. Sawa, sababu upendi kuomba, upendi kufanya ibada, wakakupata na sadaka sawa. Nisome Isaya 8:19. Na wakati watakapokuambia tutafute habari kwa watu wenye pepo, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa wenye pepo, na kwa wachawi, walio kama ndege wa kunong'ona, waliao kama ndege. Sema waliao kama ndege. Kanisa semeni waliao kama ndege. Na kunong'ona. Sema na kunong'ona. Je, hawapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Hawapasi watu kutafuta habari kwa Yesu. Mtu anaenda kwenye kaburi na kikombe cha maziwa au na banana au na paskalaka au na nyama choma au na mshumaa au na mtori, anaenda kumwaga mtori ya mzazi juu ya kaburi. Kuna wengine wameajiliwa mtori. Unasikia tu kuna roho inakuambia nenda kwenye kaburi, peleka mtori. Unapeleka mtori, unamimina mtori juu ya kaburi. Sio mtori wako bana. Mwingine apeleka supu, mwingine pilau. Sana kama twende. Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Umeelewa kwanza? Mtu ameshakufa. Sema huyu mtu ameshakufa. Fanyeni kama mimi. Bwana jamfanye kama mimi. Fanyeni huyu mtu ameshakufa. Na mimi sikufa.
kupiga na banana, na kupiga na unga ulezi, na kupiga na hela zako, na kupiga na miako, na kupiga katika jina la Yesu. Na ile udongo uliochota, ile ardhi uliochota kwenye ulimwengu wa roho, ukaenda kusemea, umeenda 1,100,000, umeenda na maziwa, umeenda milioni, ukapeleka mume wangu, watoto wangu, nyumba yangu, ndugu zangu, kabila langu, baba yangu, kaka yangu, mama yangu. Bwana Yesu, naomba roho ya kuomba, naomba roho ya kuomba, naomba roho ya kuomba, maana wamenichota, wamechota miguu, wamechota nyayo. Siwezi kufanya chochote, siwezi kupendwa, siwezi kufunga mbuzi, siwezi kwenda mahali popote, siwezi kupata kazi. Na mimi nimesoma, na mimi napenda kufanya biashara. Baba, nisikie leo. Mwanamke naomba, ninaomba Bwana, simama juomba. Yesu naomba, Yesu nakuomba, sema Yesu nakuomba, unisikie leo. Nimeleta nakamata uganga, nakamata uchawi, uchawi iliyobeba nyota, imebeba nyota yake, imebeba nyota yake kwa jina la Yesu. Umemfunga na watoto wake, umemfunga na watoto wake, umemfunga na watoto wake, umemfunga na uzao wake, umemfunga na kupiga, na kupiga, na kupiga, na kushika rakaba. Shataraba, shataraba. Umetuma na huyo umechukua ndoa yako mara kata shaba wewe shakata rapa ikawili chini. Kuna jini liko hapa, kuna jini liko hapa, kuna jini liko hapa, kuna jini liko hapa. Ile jini haitaki aishi na mwanaume, haitaki aishi. Umechukua udongo ukaenda kufunga hatua zake, hautaki akaolewe, hautaki aishi na mume, haitaki afurahiwe na mume, na kuona kwenye ulimwengu wa roho. Shaka, leta nyota yake, leta nyota, leta nyota, leta nyota, mash, leta nyota yake, leta. Umemfunga kwa mganga, umemfunga mbele chini, wewe chini, wewe chini, nimekushika wewe chini. Hiyo sadaka
umetoa, hiyo sadaka umetoa, umetoa sadaka, umetoa sadaka, umetoa sadaka, umetoa sadaka, umetoa sadaka, umetoa sadaka. Kata mwanaume kipepo uliyemfungwa binti, mwanaume kipepo, mwanaume kipepo, mwanaume kipepo, mwanaume kipepo. Ninakuomba, ninakuomba kila mtu, ninakuomba. Unatoka yuko hapa, unatoka yuko hapa, kuna sumu yuko hapa. Chomoka, chomoka, na kutoka kwenye kaburi, na kutoka kwenye kaburi, na kutoka kwenye kaburi. Hilo kaburi alikupeleka na usawa wako, hilo kaburi moto. Nimekushika wewe bibi wa kichawi, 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 umefunga nafsi yake. Wewe bibi wa kichawi, umefunga nafsi yake. Chomoka na kutoka kwenye shimo, na itoa nafsi yako shimoni. Umefunga ndoa yake, umefunga watoto, umefunga asimtumikie Bwana, umefunga kupitia ardhi, umemfunga kupitia ardhi. Chomoka, chomoka, nimekushika. Chomoka, nimekukamata. Leta kijana wake, leta kijana wake, leta kijana, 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 leta navunja chuma, ile chuma alifungia, ile chuma mbaya. Chomoka mbaya. Roho inayokuzuia ushindwe kuomba, na hiyo roho inakukanya kifuani, roho uchungu, roho ya mateso, roho ya kusimama. Toka nje, toka cha huduma yake, toka na utake aombe, utake aombe kwa jina la Yesu. Nikatalaba rakapakata, ninakuomba kila mtu, ninakuomba kila mtu, ninakuomba kila mtu, ninakuomba kila mtu, rakababosa, ninakuomba kila mtu, rakababosa, ninakuomba kila mtu, ninakuomba kila mtu. Ninakuomba kila mtu, ninakuomba kila mtu, ninakuomba kila mtu, ninakuomba kila mtu. Funguka, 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 funguka. Elotaka nakuzuia usiende mbali. Pega hizi roho nazo kuhamisha riporo zida. Leta mwanamke, inaona nyota ya duka imefungwa, nyota ya biashara imefungwa. Wewe ulimfunga mwanamke, unaifanya biashara kupitia nyota yake, kwa sababu uliona kwao, ulichungulia kwao, inamfungua. Shatarabosita, ninaiforopolozizi, naondoa kila roho ya nuksi yako, naondoa kila nuksi yako katika